So the position yenye iko ideal for the people asking ni kazi ya sales na ni remote. All you need to do is go to Signature Mall, third floor, na uende na laptop yako. Sawa, pale Signature Mall, ukipita Mlolongo ukienda Athi River, Signature Mall iko pale. Itafuta tu kwa simu. Ukifika hapo Signature Mall, ingia ndani, enda third floor. Kampuni inaitwa Ideon, I-D-E-O-N, Ideon. Ni wanatafuta watu wengi sana. So, pia students, kwa wanatafuta kazi ya remote. And the beauty of this job is, for every client una convert, ni 100. Na hautumi nini? Hautumi pesa yako? Ah, alright, thank you Mora. Hautumi pesa yako, they set up a system kwa laptop, na wanakupatia watu wa kupigia simu. They give you a list. So, you don't have to spend your money. And every client that logs into the system with the link in your nampatia, you earn 100 bob. And that money is paid at the end of every week. So, sawa? Yes. This information is by the people in your shanza kufanya kazi pale ndani. Na pia kama hauna laptop, unaweza fanya kazi pale. Unaweza kuona report pale, unafanya kazi pale. Sawa? Endo jitetee, fika kule. So, seme hauna kazi. Endo jitafutia kazi huko. Kazi inaweza kushikilia.